Tunamshukuru Mungu. And we thank God. Tunayo sababu ya kusema asante kwa We have every reason to say thank you to the Lord. Mungu amekuwa mwaminifu. He has been faithful. Mungu ametuonea huruma. And the Lord has been merciful. Kama si mkono wa Mungu, If it is not by his hand, tusingekuwa hapa. we will not be standing here Tulikuwa today. na rafiki zetu We had friends na ndugu zetu. and brothers. Kwa mwaka huu tuliwapeleka makaburini For this year we have led them to the tombs to be waliokufa buried. ghafla tu, Some of them died suddenly. lakini huruma za Mungu But the grace, the ametulinda grace of sisi. God, he has kept us. Sio kwa sababu tulikuwa wazuri, Not because you have been so lakini good, kwa sababu ya neema but because of his na mercies huruma za Mungu. and his grace. Mungu ametufikisha jinsi The tulivyo. Lord has brought us this far. Nataka tumshangilie Mungu kwa I kumwambia just wanted Mungu to appreciate asante. the Lord Shangilie appreciate Bwana, the Lord. mwambie Bwana asante. for what he has done. Sema tu asante, asante, We say asante. thank you, thank you, thank you. Utukufu na nguvu zina Mungu All the milele hata glory and milele. honor, Aliyeziumba mbingu na dunia, the one who created the heavens and aliyetuchunga the toka earth, mwezi wa the kwanza one that mpaka has mwezi wa kept you 11. from the first month to the 11th Kama month. sio mkono wa If it's Mungu, not by his hand, kaburi ingetumeza. we could not be Kama si able. mkono wa If it's Mungu, not by his hand, adui wangetushinda. Lakini kwa neema ya Mungu, by his kwa grace, neema ya by his Mungu grace, tuko leo. we are Jina here lake today. libarikiwe. And his name be Jina praised. lake lipewe His sifa. name be praised. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Mungu kwetu ni mwema The Lord to us is good, na Mungu kwetu ni kimbilio, and God to us is our na refuge, Mungu kwetu ni nguvu yetu, and God to us is our na strength, Mungu kwetu ni kila kitu. and God to us is everything. Mwimbaji anasema nitaamini, The singer says that I will believe. nitaamini I will tu, believe. hata kama mbingu Even itanyamaza, when the heavens will be bado quiet, I will nitaamini. still believe. Hata kama mambo yatakuwa Even when mazito, things are so heavy, bado I nitaamini. shall still believe. I shall Nitaamini. believe. Ambia jirani Tell yako, your neighbor, ni neno la that is kuamini. the word of belief. Neno la kuamini. Is the word of belief. Na hiyo ndo kichwa cha neno And leo. that is the headline today. Nitaamini. I will believe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Bwana Lord. asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Kwa hiyo tunazungumzia imani. And therefore, you're talking about faith. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania. We shall read from the book of Hebrews. Kitabu cha Waebrania The book of Hebrews. 11. Hebrews 11. Waebrania 11 The book of Hebrews chapter 11. na mstari wake wa kwanza And verse 1 mpaka 6. up to 6. And the Bible says, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Verse 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Verse 5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Verse 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tasoma kitabu cha Wafalme wa kwanza 18 na mstari wa 41.
And the Bible says, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno hili. I thank God because of this word. Ni neno ambalo linajulikana sana. It is a word that is known to all Na of ni us. neno ambalo linazungumzwa kila wakati. And it's a word that is preached every time. Lakini neno la Mungu But the word of God ni jipya au ni mpya kila wakati. is new every day. Si kama vile mtindo, It's not like a season. kwa sababu nikivaa nguo hii kuna wakati tu itaisha fashion. It's not like fashion, because when I put on this cloth today it is in fashion, tomorrow is out of fashion. Kwa sababu kila wakati katika maisha ya mwanadamu Because every time in someone's life kuna mambo huja na there kupotea. are things that come and disappear. Kile ambacho unakimbilia leo, Whatever you run after ukitaka today, kukifikia when you get there, kinabadilishwa kingine. it changes to another thing. Manake iko pale tu ni kwa sababu ya watu kuliwa Because pesa. it is there for people to gain money. Kitengeneza kiti saizi, When you make a chair today unasema hichi kiti ndo cha mwaka. and you're saying that this is the chair of the Lakini year, baada ya siku mbili but after 2 days wanabadilisha style. they will change the style, the fashion. Unakimbizana, And you are running unasema after acha nitafute it. And you are kingine. saying, let me go for another Wakati one. unakimbizana, When you're running after unaweka that pesa, and you input ukitaka money, kufikia you want to get au there, umetengeneza tayari, or you've already made it, wiki mwingine ya pili another next week kunatokea kitu kingine. comes another new thing. Kwa hiyo style zinaendaga And zinabadilika, therefore styles are changing every day. lakini neno la Mungu But the word of God halibadiliki. doesn't change. Ni jipya It is new kila siku, every day, usiku na mchana, day and night. nalo lina nguvu And it has power wakati wowote. at any time. Kwa hiyo hata kama lilinenwa miaka And even if it was spoken au years, mstari huu umeusoma sana, or this one lakini you've read it for bado so lina long, nguvu but it still have kwa sababu ni power neno la Mungu. because it's the word of God. Bwana Yesu Praise the asifiwe. Lord Jesus. Kwa hiyo tunaangalia habari za And imani. therefore we are looking at the news about faith. Imani Faith, ni jambo ambalo linaanzaga kwenye nafsi ya mtu, it is something that originates from the soul of someone. na imani linaanza katika ulimwengu wa roho, And faith originates from the spiritual world. haianzi katika hali ambayo unagusa. It doesn't begin from the things that you see. Lakini imani, But faith, Biblia inasema the Bible says, ni mambo yatarajiwayo. there are things hoped for. Ni mambo There are yatarajiwayo. things hoped for. Kwa hiyo imani And therefore faith, ni lazima iingie kwanza kwa nafsi, it has to get into the soul or Kwa the akili. spirit, into your alafu brain. inakuja And sasa, then it is born inakuja kutokea and then revealed katika ulimwengu wa mwili, into the world of the sin. na ndio maana shetani And that's why Satan hawezi kukupiga cannot fight you katika hali ya in kawaida. the normal way. Shetani Satan, ana vita ambavyo anavyofanya, or even the war that is na waged, hivi vita and this war, ni vita ambavyo havisikiki sauti, it is a war that is not heard kwa by sababu ears. afadhali kusikia sauti ya Because bomu, you better hear, afadhali kusikia sauti ya risasi, you better get the kwa sababu sound of fire. utajua jinsi utakimbia, Because you'll know how you will wapi escape and utajificha, where you will hide. kwa sababu umeona au umesikia. Because you've heard or seen. Lakini But shetani Satan anapigana vita is fighting a ambavyo war havina sauti. that does not have a sound. Hata wakati huu Even ninapoongea, now as I'm speaking, kuna vita there vinavyopitika are wars that are happening katika ulimwengu wa in the roho, spiritual na world. kila mtu And everyone, ana vita ambavyo anapigana. there is a war that Lakini you're fighting. ukimwangalia But when jirani you yako look at your neighbor, utadhani yuko you sawa, will think that they are lakini safe. kuna bomu ambazo But there are zinapigwa, bombs that are kuna vita happening right now. zinazopigwa There are fights katika right now. ulimwengu wa In roho the spiritual ambayo realm haionekani that na are not macho, seen the na eyes. hivyo ndivyo And that's how shetani hupiga Satan is katika fighting ulimwengu wa nafsi ya mwanamtu, in the life of anybody. alafu anaanza kuua And then he imani. begins to kill the faith. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hiyo hivyo vita And therefore this war, ni vita vikali, it is such a war. ni vita ambavyo It is a war
kama hautaomba, if you will not pray, hautapokea, you will not receive baraka kutoka katika ulimwengu wa roho. the blessings that are hidden in the Kwa spiritual sababu world. kila baraka, Because every blessing, kila agano ambayo Mungu amekuahidia, every agreement that God has put for you, iko katika ulimwengu wa roho, is put in the spiritual world. na ni lazima And it's a must. uombe You sana have to pray ili ikuje sasa for it to come katika ulimwengu wa mwili. and be revealed in the flesh. Na ndio maana unaangalia And that's why you look around. wakati wa Elia, In the time of Elijah, mvua inakataa kukawa hakuna mvua, there were no rains, kukawa ukame, and there was so much famine. watu waliteseka. People were suffering. Lakini tunamuona But we see Elia him, Elijah, anaambia mtumishi wake, he's selling his, anamwambia nenda and baharini he tells him, go kaangalie and see kama utaona wingu, if you'll see any kwa kind of sababu cloud. katika ulimwengu wa roho Because in the spiritual world, nasikia I sauti, can hear sound. sijaiona, I have not seen yet. sijaithibitisha, I cannot be able to give evidence, lakini but I nasikia. can hear. Imani Faith, ni bayana ya mambo there are things that yatarajiwayo. are hoped for. Na sasa And now, shida ambayo hiko, the problem we have, nimekwambia wazi I tell you, ya kuwa shetani that Satan, ataki he doesn't want uamini, that you have, he doesn't want you to na have ndio belief. vita uko navyo. And that is the war that you have. Imani yako Your faith imechezwa, has been, imani yako played around with. Your faith imeenda kando. has gone away. Mwimbaji anasema And the singer says nitaamini, that I shall believe. nitaamini I shall believe. hata kuwe kimya, Even when it's kwa quiet. sababu nguvu ya mtu And the power of man, lazima uamini. you have to believe. Lakini kama hauamini, But if you don't believe, imani yako inakuwa bure. your faith becomes your Sasa source. wakati huu And therefore now, ambao ilikuwa ni wakati wa Yesu, it was the time of Jesus. na hii wakati And this season, kulikuwa na dini nyingi sana, kulikuwa na dini nyingi, we had so many deals. na hizi dini And we had so much faith. ilikuwa ni So many mashindano, faiths that were in competition. na ilikuwa ni wakati wa Masadukayo And it was the time of na Sadducees Wafarisayo, and the Pharisees. na Yesu akatokea. And Jesus came. Sasa ilikuwa nimekwambia ni vita vya madini. I told you it was a war of faith. Alafu kulikuwa na kikundi kimoja And we had one group ambacho kilikuwa kinajiamini that had so much kama wao wanamjua Mungu they zaidi, had so much confidence that they knew God ni more. kama wametengeneza ngazi ndefu ya kwenda It's mbinguni. like they had made their own way to heaven. Kwa hiyo walijiamini sana, And they believed in something walivaa so much. kanzu ndefu, They had long waliomba kwa masaa robes, mengi. and they prayed for long. Kwa hiyo walikuwa na elimu And sana they ya kumtafuta Mungu. had so much knowledge in looking after God. Sasa wakati Yesu anakuja, And when Jesus comes, akataka he awaoneshe, wanted to show them kuwaonesha imani iliyo ya kweli. that the true faith, Lakini hawa watu but these people, hawakuwa wanapatana, they were not in lakini agreement. walifika mahali wakapatana But they came to a point ili wampige to Yesu, agree together to beat kwa sababu Jesus. ile imani Yesu Because anaileta the faith Jesus had wao brought, hawataki, they didn't want that. lakini wao wanaamini But imani zao, they believed in their own faith. wanaamini mtu ambaye amesoma They sana believed in someone who has ndio gone to mtu school ambaye so much. anasikika na Mungu. Is someone who is heard by God. Wanaamini ya kuwa They believe mtu ambaye amevaa kanzu that ndefu, one is having a long robe ametembea na zile ushanga, and is walking with ni the mtu ambaye rosaries. kabisa huyu ndo mtu wa Mungu. They knew this is the right Ni person mtu of ambaye God. anatembea polepole, Is the one who is walking slowly and anasema sauti ndogo. they are having that Huyo kind of ndio voice. anaamini. This is the person that Lakini believes. Mungu, But Yesu God, alipokuja when Jesus came, akaanza kuambia began tofauti to na hii. tell them the Kwa sababu difference. gani Mungu Yesu anaanza kuwatoa kwa hiyo And hali? Jesus began to bring them out of Kwa that. sababu yeye mwenyewe anasema Because he himself says, mtu akitaka kuingia if mbinguni anyone wants to get to heaven, lazima awe kama mtoto he has to be like mdogo. a child.
Mtu anayeamini, the one who believes, ili kuingia mbinguni, for you to get to heaven, lazima toke juu, you have to get from ajishushe high and come down, akuwe kama mdogo. to become like a Kwa child. nini Yesu anazungumzia Why is hii? Jesus talking about Kwa this? sababu ameiweka imani Because he has put faith kiasi kwamba to a level kila yoyote that anybody, aweze kufikia. for him to be able to Lakini get there. hawa watu But these people, au hiki kikundi or this group, kilikuwa na mipaka had given ambayo wanaonesha ya kuwa shown pasipokuwa na elimu without knowledge hawezi kumfikia you Mungu. cannot reach to God. Lakini hawakujua ya kuwa Mungu ni Mungu wa milele Our na God is a Mungu God ni of Mungu wa everlasting, haki, and is a God of ambaye righteousness. kila yoyote But everyone anayemhitaji that needs him na and kumwamini, believe in him, when unapomwendea you go to him, anakupokea. he receives Lakini you. hawa But these people, wakaweka mipaka, they put boundaries, wakaweka elimu. they put knowledge. Asifiwe Yesu, Praise be to kwa sababu Jesus. Mungu sio anayetazama God elimu, does not look at kwa sababu knowledge. kama angetazama If you look elimu, at knowledge, mtu kama Pastor Esther people like us sangine nisingekuwa would hapo. not be here today. Angeangalia If you elimu, look at knowledge, mtu kama wewe someone like you, hauko safa, you could not be mtu ambaye in the wa same akili way of nyingi, someone kwa that's sababu akili knowledgeable. za mtu And therefore the knowledge of man hazifanani. does not look Kuna yule the same. ukimweka kwa darasa There are those ones that you are in anasikia class, polepole. those ones in Kuna class, yule ambaye ukimweka kwa and darasa that one you put them in akili class, yake inaenda they are haraka. quick to get. Kwa hiyo kuna watu And ambao therefore there are people wasingemsogelea they will Mungu not be close to kwa God sababu wana akili because nyingi, they have so wana much ufahamu knowledge mwingi, and they have so much ambao wanaweza understanding. kutengeneza They simu were able to create a ambayo phone. simu unapiga simu And saa when hizi, you are using it now, mtu wa Marekani and someone anaipokea. in the US is receiving, Unapiga simu, you call right hakuna now, kamba, there is nothing. hatuoni kamba inashika mpaka We Marekani. don't see any wires in between Lakini here. kuna watu walitumia But there are akili, people who use their brains. na hawa watu And these people, huwa wanaangalia mtu, they are looking at someone wanampima na kumwona hawezi fanyikiwa. and they are able to understand that you are Kwa can never be sababu- successful. Why? Kwanza sio msomi, Why? Because you have not gone to kwanza school hajui chochote, and yet you know nothing. kwa hiyo hakuna kitu And therefore there is nothing katika maisha yake. in your life. Lakini But asifiwe Bwana praise to our Lord, ambaye atujaliaye neema. the one that has Biblia inasema ya kuwa the Bible says ameweka he has given kila anayemwamini, everyone that believes in awe masikini, him, be it a poor man, awe be tajiri, it a rich person, awe chochote, whatever level of life, when you unapoamini, believe, when unapoamini, you believe, baraka za the Mungu blessings of God zinakuwa juu will be yako. upon you. Bwana Yesu Praise asifiwe. the Lord Kwa Jesus. Biblia inasema And therefore the Bible says, huyu Enoke alimpendeza Mungu, and Enoch be pleased God. na kitu ambacho anampendeza Mungu And anything that, whatever sio pleases kitu God, kingine, it's not anything lakini else. Biblia The inasema Bible says, alimpendeza Mungu he kwa sababu aliamini. believed in God, and that's why Kwa hiyo tunampendeza we Mungu please God. wakati tunaamini. Time when we believe. Anasema kila yeyote ajaye kwangu Anyone that comes to me lazima uamini must believe ya kuwa Mungu yuko. that God is there. Tumeingia We kanisani, have come to church, lakini watu watakaobarikiwa but those who shall be blessed, si kwa sababu waliingia not because they got kanisani, into this lakini church, kwa but sababu because naamini I believe na mwendea Mungu, and I run to na God. huyu Mungu This God, yuko. He is there. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini watu wengi But so many people, ana imani they have faith juu ya imani, upon faith, lakini imani but faith juu ya imani upon faith haifanyi kazi. does not work. Lakini imani But faith juu ya Mungu upon God inafanya kazi. works. Lakini hii imani, And this faith, imani pasipo tumaini faith without hope, imekufa. is dead.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord Jesus. Nataka usikie vizuri. I want you to understand. Unaweza kuwa na imani. You might have faith. Na kuna imani ambayo watu wako nayo. And they are that anaamini nitapona. And they know that I'll be anaamini okay. Kama ninaweza kupata kazi. I can get a job. Anaamini saizi naenda kuiba. They believe that I can go and nitafanyikiwa. And I shall succeed. Nitapata kabisa kuvunja nyumba ya mtu. Anaamini. Na ndio maana nakwambia imani juu ya imani haisaidii. Lakini imani juu ya Mungu inafanya kazi. Lakini hiyo imani pasipo tumaini, without hope. Sasa hapa ndipo adui this is where the enemy anafanya kazi. Comes and begins to work. Na ndio maana hatupokei. That's why you don't receive. Tunaingia kanisani, we come to church, tunafunga, we come fasting, tunajiamini kuwa tunaamini, and we believe that we believe. Lakini shetani, but Satan, anajua, knows, imani, faith, haikuanza wakati Musa amezaliwa. Did not begin when Moses was born. Imani, faith, haikuanza wakati wa Agano Jipya. Did not begin at the New Testament. Lakini imani, but faith, ilianza toka wakati ulimwengu unaumbwa. Began when everything was created. Kwa hiyo imani iko. And therefore faith is na mwanadamu anatembea tu kwa hii imani. People are walking in lakini ndani ya hiyo imani, inside that faith, lazima kuwe na tumaini. There must be hope. Ndio maana unakutana. That's why you meet. Wakati ulipokuwa mdogo, when you were a child, ulikuwa na tumaini. You had hope. Wakikuuliza, when they ask you, unataka ukue nini? What do you want to be? Unasema nitakuwa doctor. You want to say that I want to be a doctor. Nitakuwa engineer. I want to be an engineer. Nitakuwa mhubiri. I want to be a preacher. Nitakuwa nini? I want to be this. Lakini sasa nakuuliza, now I'm asking ile ndoto uliota ukiwa mtoto, the dream that you had when you were a child, bado unaota? Are you still dreaming the same? Bado unaota? Are you still dreaming? Kwa nini? Why? Shetani anajua. Satan knows. Wakati utaacha kuota, when you will stop dreaming, wakati tumaini itapotea, when your hope shall disappear, hakuna kitu utapata. There's nothing you shall gain. Kwa hiyo adui, therefore the enemy, anakujaga, he comes kwa tumaini lako, to your hope. Unaamini utabarikiwa. You believe you shall be blessed. Na unaamini, unakuwa na tumaini ya kuwa utapata. You believe and have hope that you shall get. Hata kama jioni imefika, lakini ninaamini, but I believe, hata saa ya usiku, even in the night, Mungu ataonekana. God shall still be Yawezekana kuna giza, lakini ndani ya giza kunayo tumaini. There is hope. Kunayo tumaini. Kwa hiyo unakuwa na tumaini, unakuwa na nguvu ya kupokea. Kwa hiyo shetani au adui anakujaga kwa hiyo tumaini. Anapokuja kwa tumaini, anakuletea mtu, alafu ule mtu anakwambia, Gabi, angalia vile unavala mubaya, angalia vile wewe hauna chochote, wewe haustahili hata kitu. Anajaribu kupiga tumaini yenye uko nayo. Unajipata uko na rafiki, lakini yule rafiki yako anakuoneshaga hawezi barikiwa wewe. Unajua hii baraka, ya watu kama fulani, ya watu fulani, wewe kwa kweli hawezi. Kwa hiyo unaanza kujijengea hiyo sauti ya adui ambayo inakwambia hauwezi, haustahili, inakufanya urudi nyuma. Na wakati unaporudi nyuma, inakwambia hii baraka ni ya watu fulani, maendeleo haya ni ya watu fulani, sio wewe. Kwa hiyo anaua ndoto, anaua tumaini. Ndio maana watu wengi, anaweza kuwa kwa ndoa, bwanake anamwambia haukusoma wewe, wewe haufanani na wanawake wengine, wewe nikikuacha sasa hivi, ni nani atakulokota? Mimi nimekuweka kwa hii nyumba kwa huruma tu,
by my Kwa hiyo mercies. anaua tumaini. Therefore he kills the hope. Anakuonesha wewe sio kitu. He shows you how Na you are wanawake worthless. hivyo hivyo. And that's how Anaweza these mwambia women, mwanaume, they can wewe tell ni their mwanaume wa husbands, aina gani? what kind of a man are you? Wanaume bako. There are men out Kwanza here. wewe haunitoshelezi You are not kabisa. even satisfying me. Nilikuitikaga kibahati You bahati. just by the way I got you anyway. Nikikuacha, If I leave you, hautapataga you mrembo will kama never get mimi. anybody like me. Anaua He tumaini. kills the Na hope. unapoisikia And when you listen to unaanza that kuwa voice, mwanaume ambaye unaogopa. you begin to have Ukiacha that huyu, fear in you. If I hakuna leave mwenye this ataniona. person, who is this that will ever Tumaini receive yako me? anaua. And your hope is Kwa hiyo killed. shetani anajua Therefore Satan knows imani ni bayana ya mambo yenye hauyafikia, that faith is the substance of na hope. ili ufikie And for you to get those things, lazima uwe na ndoto, you must have a lazima dream. uwe na tumaini. You must have that Utapata. hope. Kwa hiyo anaua hii Therefore he tumaini, kills that hope. anakuacha hapa. And then they leave you hanging. Na Biblia inasema And the Bible says, pasipo imani without faith, hatuwezi mpendeza you Mungu. can never Kwa hiyo please God. baraka za Mungu And the blessings of huwezi God, kuzipata, you can never kwa maana get them. shetani amekuja, Because Satan has ameua come ndoto, and has killed the ameua tumaini. killed the hope. Unajipata You find ukifungua taarifa ya habari when you open the news, you wanakwambia on the news, maisha ni they are magumu, telling you how hard life is. wanakwambia hakuna They're telling you lolote, there's nothing. wanasema ni magonjwa. tell you this- Lakini mchana wa leo nataka today I want to kukwambia, tell you, unapoangalia taarifa ya When I habari look at the news, na hii taarifa inakuvunja and this moyo, news is heartbreaking. inafanya imani yako It is making your faith pamoja na tumaini yako lose kufa. your hope. Funga hiyo TV Close it down. kwa sababu inakumaliza Because it is killing. usifike kwenye baraka And you zako, don't get your kwa sababu blessings. imani Because faith, inaleta vitu it brings ambavyo things haujavipata that you have not get. hata saa hizi. Even now, Baraka ambayo Mungu blessing amekuandalia that God has for you, you haujaipata, have not got. iko katika ulimwengu wa roho. It is in the Na spirit ndio of maana God. tunaona That's why we see Elia anaomba, Eliya is praying, mvua hakuna, and there's no lakini rain, but anaamini he believes mvua itakuwa. that there will be rain. Imani Faith ni kama mimba, is like a na pregnancy. ili uipate For you to get, lazima usukume you have to push ili upate huyo for you to get mtoto. that child. Kwa sababu hiyo Because of that, lazima utumie you nguvu, have to use strength uombe. to pray. Wakati wa kitambo Long time ago, walikuwa wanaweka miguu katikati, kichwa katikati ya miguu, they could put their head in between their legs wakiomba. when they are praying. Kwa hiyo wanaomba Therefore they prayed kama vile mwanamke anataka kusukuma, like a woman who na wants ndivyo to move. hivyo Elia And that's how Elijah anamwambia mtumishi wake, is telling his servant, anamwambia nenda baharini, go at the sea, nenda kaangalie. go and check. Lakini aliporudi But when he kwake came to him, akamwambia, he told him, sioni don't see chochote. anything. Kuna watu maishani People in life, hawaoni they never chochote, see anything. lakini usivunjike moyo. Don't be heartbroken. Wanaweza kuona hawaoni They chochote can see nothing katika maisha yako, in your life. kwa chochote unachoamini, Whatever you are telling lakini them, wewe ng'ang'ana, and you kwa sababu continue. imani Because faith imani ni jambo ambalo it is something ni la tumaini. that is full of hope. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa huyu mtumishi Therefore this servant anasikia bwana wake anamwambia, is hearing this, anamwambia mvua telling you that this mvua itanyesha, rain will come, kuko ukame, and it is so much lakini anamwambia hunger all over. niko Famine. naomba hapa. But I'm here praying. Kichwa chake His head kiko kwenye miguu, katikati ya miguu, is in between his feet. anaomba He's praying. anaomba, He's praying. halafu anamaliza, And after anamwambia finishing, teremka tells him, tena, go, nenda baharini, go and see. nenda baharini Go at the sea ukaangalia. and check. Lakini And then alipoenda, when he went, anaenda anaangalia, he went and checked. hakuna wingu, There is no, hakuna chochote. there's nothing. Anarudia mara ya pili, Comes back the anamwambia second time. hakuna kitu. There is nothing. Mara ya tatu The third time, yeye anaendelea he kuomba, continues to pray. anamwambia nenda kaangalie. And he tells him, go and Ule papa anarudi, And that man goes. anamwambia hakuna dalili. There is no sign. Lakini aliyekuwa naomba But whoever was praying, katika ulimwengu wa roho the spiritual, aliona mawingu, he saw clouds, akaona mvua, and he saw rain. akaona mambo makubwa, And he saw great things. akajua ni wakati wa ukame, Look, the ni time wakati of famine. mgumu, In the ni time of wakati hauwezekani. In the time Lakini that is impossible. ninachoamini, But what I believe, ninachoamini, whatever I believe, nimefunga macho, I am closing my eyes. sioni chochote, Nothing I'm seeing. lakini But naamini I believe mvua itanyesha.
kunyesha. Naamini Mungu atatenda. Naamini Mungu anajibiaka. Nenda tena. Go again. Bwana asifiwe. Hallelujah. Leo sijui kama tunaweza kuwa na watu kama hao. I don't know if today we have such a caliber of people ambao wanatumwa, that they are being sent na wanaenda tu, and they continue to go. Wanakimbia. They are running. Anaenda. They go. Mtumishi anamwambia rudi. The servant, anamwambia nenda tena. Go again. Go. Tuko nayo shida kama kanisa. We have a problem like that in church. Watu kama hao. We don't have people like those. Unaweza mtuma mara 3 mara 4. You can send them 3 times, 4 times. Atakwambia bwana wewe. They tell you, come on. Jisimamie mwenyewe. Please just go yourself now. I'm tired. Lakini huyu, but this servant hakuchoka. He didn't get tired. Unajua anatembea mwendo mrefu. And he's taking long distance. Yeye haamini. He doesn't believe. Lakini aliyebaki anaona. But the one praying anaamini. Believes. Na anatumaini. And he has hope. Ya kuwa itawezekana. Knowing that it will be Biblia inasema mara ya 7. The 7th time. Baada ya mara 7 kutembea. After 7 times. Kwa imani. And therefore. Inaweza kuonekana hakuna kitu. It is possible you can't see anything. Inasemekana jinsi mtu alivyo. The way a man is. Gisi maneno yako. The way your words na are. Vile unaishi. And the way you live. Wewe. That's who you are. Unajua ukiishi kama maskini. If you live like a poor man. Vile ndivyo ulivyo. So that is how you are. Imani yako haitakuvusha. Your faith will not take you ahead. Ukiishi kama tajiri. If you live like a rich man. Hata kama hauko tajiri. Even if you're not lakini rich. Kwa sababu ndani yako. But because in you. Kuna kitu kinacheza. There is something that is kuna playing. Mtoto anacheza. There is a child. Ambaye anakuonesha. That is showing you. Mimi ni tajiri. That I am a rich man. Lazima unizae. I have to be given back. Nitoke katika ulimwengu usioonekana. To get out of the world. Niingie katika ulimwengu unaoonekana. The flesh, the world. Praise the Lord. Kwa hiyo watu wa imani ndio watu ambao wanagusa. Ndio watu wanakamata. Yesu anasema kila amwendeaye na akiamini ya kuwa yeye yuko, chochote utakachoomba utakipokea. Kwa nini tuko masikini? Why are we poor? Kwa nini? Why? Kwa sababu because ndoto the dream imepigwa, has been dream. Na ndio maana leo that's why today shetani hawezi kukuachia kwa siku. Satan cannot give even a chance. Kile kitu anakuleteaka, whatever he brings you, anakuleteaka kukuvunja moyo. He brings you heartbreak, kukukatisha tamaa, to heartbreak and unajipata umeamka, he tells when you wake na kafura fulani with a certain lakini haujatoka kitandani, but you're not off your bed. Anamtuma mtu, then he sends someone, anamwambia hivi, and he tells you, nenda akamwambie, go to and tell him, hakuna unga, there is no flour, hakuna mafuta, there is no cooking oil, hakuna chumvi, there is no salt. Bila vyote unajua kama biko kwa nyumba, whatever that you thought they are in the house, hakuna, there's nothing. Kale kafuraha ulikuwa nako, even that joy that you ever heard, kanakufa. It comes to unaanza sasa kujiuliza, then you begin asking yourself, natoa pesa wapi? Where do I get money from? Natoa wapi pesa? Where do I get money from? Kwa hiyo shetani yuko, therefore Satan is there kufanya usifurahi, to make you not be happy. Anakufanya, he makes you usifikirie baraka yako, not to think about your blessing. Anakufanya, he makes you tumaini, even the hope ipotee, you had to get lost. Kwa hiyo ndio maana anatuma watu, and that's why he's sending people. Kitu nataka kukuambia, what am I telling you? Ukiona uko na rafiki ni mvunja moyo, if you find a friend of you breaking your Achana heart every time, leave that person. Ukiona simu ni zile zenye zinapatikana za kukuvunja moyo, those calls that you receive are those of heartbreak, leave those people. Biblia inasema, Bible says, pasipo imani, without faith, hatuwezi mpendeza Mungu. We cannot please God. Watu wengi, so many people, wanapenda kupendeza wanadamu, they want to please men kuliko kupendeza without Mungu. pleasing God. Acha nikwambie, let me tell you, hata ukijaribu kumpendeza mwanadamu, you try to please a man, hakuna siku, there is no day atakuonaga uko sawa, will ever see you sawa. Utakosea tu kadogo, and just a small mess, atakueneza hii Nairobi yote mzima, will tell everyone. Lakini nasema kumpendeza Mungu, pleasing God, acha watu wakuone wewe ukoki, let men look at you like, acha watu wakuone wewe sio kitu, lakini imani yako uijenge kwa Mungu. Build it on God. Kwa sababu
unapojenga imani kwa Mungu, when you found it on God, kuna sawabu, there is always kuna baraka there is always a ambayo Mungu anafanya juu ya maisha yako. Kuna vivunja moyo katika maisha ambao wanakuambia wewe haustahili kupata. Unajua kuna watu ambao wanaonaga wao tu ndio wanastahili kupata, wanaona wao tu wanastahili kubarikiwa. Wanapokaa wanakuangalia, wanakupima hivi, wanaona huyu hakuna mahali, mbona anafanyikiwa? Why is he always succeeding? Mimi njoo nilikuwa naonekana niko sawa. I am the one who thought I'm okay. Mimi njoo nilikuwa naonekana kabisa nafuata maadili. I am the one who was following. Lakini mbona yeye anabarikiwa mbele yangu? But how comes? Acha nikwambie. Let me tell you. Kila aendeaye Mungu na kumwamini na kuwa na tumaini and have hope, atapokea. He shall receive. Atapokea. He shall receive. Kwa hiyo acha therefore kuongea kusema mbona amefanyikiwa. Stop crying around and saying why is he succeeding? Wanadamu kazi yao ni kukuvunja moyo. Their work is na hiyo ndio roho ya adui. And that is the will of the ukijivalia kanguo kako, when you have kamtumba umekapiga pasi, your second hand, you have made it to look okay. When you pass by, angalia, kwanza hujapendeza. In fact, don't look okay. Kwanza huko hata smart. In fact, you're not smart. Unakaa sura mbaya. You look so terrible. Mwambie acha niwe na sura mbaya. Kitu cha maana, Yesu ananipenda na mimi nimeamini ya kuwa mimi ni mzuri. Hata kama niko mfupi, Bwana yuko ndani yangu. Hata niko mrefu, Bwana yuko ndani yangu. Museme, usiseme, naendelea mbele. Kwa sababu imani ni mambo ya tarajiwayo. Kwa hiyo naishi kama tajiri, hata kama niko maskini. Even when I'm poor. Lakini ninaamini ya kuwa sitaingia kaburini that I will not get to the grave kuona wema wa Mungu without seeing the goodness of the Lord. I believe nchi zote ni za Mungu. That all nations are of God. Lazima passport yangu ijae. And my passport shall be stamped kila mahali. Naamini. Naamini maisha yangu. I believe my life. Sitakaa kwa room moja. I shall not live in one single room. Naamini. I believe nitakuwa na nyumba na panda na shuka. Kuna vyumba vingine ambavyo sitavikumbuka kwa sababu ni vingi. Imani yangu inaniambia acha kunizarau kwa sababu mimi imani yangu na tumaini yangu najua mimi ni tajiri. Sio kwa uwezo wangu, sio kwa nguvu zangu, lakini ni kwa uwezo wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo usinitaabishe na maneno yako. Usisikie. I will not listen to you. Vivunja moyo, heartbreakers, anakuja anakuambia, they come to you and tell you, bali kuviolaka. Walikugi, they came and you. Shetani anakuja anakuonesha, wewe unaweza simama mbele ya watu. How can you stand before people? Kumbuka watu 6 walikulala. Remember these 5. Lakini nataka kukuambia, huyo ni Shetani. Anataka kuvunja tumaini lako. Mwambie dhambi zangu zimesamehewa na Bwana. Haijalishi nilipigwa, lakini sitarudi nyuma kwa sababu jana wali nakaza mwendo, nikijua ya kuwa ninaye Mungu alinisamehe dhambi akaniosha na damu yake. Shetani funga mdomo. Satan keep quiet. Funga mdomo. Keep quiet. Anakuvunja moyo. He is heartbreaking you. Anakuja kwenye nafsi yako. Kumbuka siku ile ulitoaga mimba. Ndiyo nilitoa mimba. Yes, lakini nilipoenda kwa Yesu akaniambia, mwanangu sirudi tena. Kwa hiyo leo amenisabia haki. Kwa damu ya Yesu nimekuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo sitavunja tumaini langu kwa Mungu kwa sababu ya ile ya jana. Ndio maana Paulo anasema, siangalii jana, siangalii aliyopita, lakini nakaza mwendo kuchuchumilia mada ya mbinguni. Usitazame nyuma. Usitazame nyuma. Yawezekana nyuma ulianguka sana, ulishindwa sana, lakini naamini Bwana amenisamehe. Naamini Bwana ni Baba. Naamini Mungu yuko upande wangu. God is on my side. I believe.
Acha kunitaabisha. Don't suffer me. Acha kunitaabisha. Don't make me suffer. Kwa hiyo shetani, therefore Satan, yeye uingiaga kwa nafsi. He comes into unamtumikia Mungu, and you're serving the Lord, kasauti kanakuja, and there's a voice that comes. Na wakijua, and what if they know, kama zamani, if yesterday ulikuwa mwizi, you were a thief, tafanyaje? what will you do? Unaanza kutoka kwa madhabahu and peke then you begin getting out of the altar yourself. Mwenyewe, just yourself. Hauamini, you don't believe that Jesus, anaposamehe, when he forgives, hakumbuki tena, he doesn't remember the past, hakumbuki tena, he doesn't count of the past, kama mwanadamu, not like man. Kwa hiyo, therefore, Jesus, anaonesha ili kundi, he's showing this crowd, anaenda kaburini, he's going to the siku ya 4, the 4th day, kwa sababu hawa Masadukayo, the Sadducees, walikuwa naamini, they believed, mtu akikufa, if someone dies, siku 3, the 3rd day, nafsi yake inakuaga pale, the soul is still alive. Kwa alive. hiyo Yesu, therefore Jesus, aliwajua, he knew them, na akajua vizuri, and he knew so clearly, nikimfufua Lazaro, if I have to siku ya 3, the 3rd day, hao watu watasema, these people will say, hakuna kitu, there's nothing na here, hawataamini, and they will not believe. Kwa hiyo Yesu, therefore Jesus, anangoja siku ya 4, waits for the 4th ambayo day, wanaamini, that they believe, hakuna nafsi tena, there is no soul mtu anymore, ameenda. this person is na ndio no more. maana Yesu alipokuwa anataka kwenda He kaburini, wanted to go to the graves, dada ya Lazaro anasema, usiende kule, the sister to Lazarus, kwa sababu ananuka he tayari. tells him that he's smelling. Lakini Yesu anaenda, but Jesus went, siku ya 4, the 4th day, ndo anaenda kumfufua Lazaro. Watu wanasema ananuka, lakini Yesu anasema, na kujaga kwa wale wanaonuka, wale ambao hawawezekani. Kwa hiyo unapoamini, Yesu haendei mtu mzuri, lakini Yesu anaendea anayenuka, aliyezikwa, aliyeachwa. Kwa hiyo Biblia inasema akafika kaburini, najua ananuka, na hakuna mtu ambaye anaweza kumwendea, ili mniamini ya kuamini ni Kristo. Mimi ni ufufuo na mfufuo aliyekufa. Kila kilichokufa kikafufuke katika jina la Yesu. Kila kilichoruka kikapokea tena uzima. Unapoamini, sema amina. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Jesus haendaki kwa mwenyeko nanuka parfum sana. does not go to those who are smelling perfumes. Yeye ndo anakutengenezaka. He is the one who makes you. Anakulokotaka saa umenuka. He picks you when you are smelling. Anakuosha na damu yake. And he washes you with his blood. Alafu anakutengeneza. And then he makes you. Anakutengeneza. And when he's making you, anakufanya sasa unanukia perfume. He makes you now smell well like a perfume. Everyone looks like you, who looks at you. He's always admiring you. But he doesn't know that one day Jesus, it is Jesus. Therefore, when you run to God, you have to believe. When you come to church, you have to believe. Believe that he's there. And if he's there, everything that is impossible in your life, he shall make it right. He shall make it. He has met many that are hard to work with. He changed them. He changed them. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, therefore when we go to hata kale kasiri kenye kana kushinda, even that secret that you have, unapoamini yuko, when you believe that is there, na kumwambia Bwana ili limenishinda, na unalitaja kwa jina, and you mention it by name. Kama unakuwa tu mwizi, if you are a thief, kama unakuwa mzinifu, if you are a kama unakuwa sijui nani, if you have unamwambia Mungu nimekuja kwako, I tell that God have come to naamini huko, and I believe that you are there, na unanijua vizuri, and you know me better. Hii dhambi imenishinda, this sin has brought me down. Nioshe kwa damu yako. Wash me with your blood. Anakuosha. He will wash you. Na anakutakasa. And he will sanctify you. Na kufanya kiumbe kipya. And he will make you a new creature. Ya kale yamepita. The past is gone. Na sasa unakuwa mpya. And now you are a new person. Akamwambia yule mwanamke kahaba. He tells this akamwambia nenda usitende tena go dhambi. and not sin anymore. Wakati tunasamehewa. When we are forgiven. Kuna neno linafuata nyuma. There is a word that follows. Usitende tena. Don't sin again. Bwana asifiwe. Hallelujah. Imani.
Faith. Imani, faith, ni jambo ambalo kama kitu ambacho ni ahadi ambayo ni kama bure. Is a promise that looks useless. Imani ni kama vile faith is like kadi ya visa card. It's like a visa card. Tunaweza kwenda na Gabi supermarket. We might go to the supermarket together. Gabi iko na 20,000. Maybe I have 20,000. Ananunua vitu vya 20,000. He'll buy things worth 20k. Na pesa yake yuko nazo cash. And he has cash money. Unaziona. And you are seeing the money. It is here. Lakini mimi niko na card. Then I have a visa card. Hauoni pesa. You're not seeing money. Lakini mimi naamini, but I believe ndani ya hii card that in this card kuna pesa. There is money. Kwa hiyo tunapoenda, therefore when we go together, yeye anaweka vitu vya 20,000. I'll put 20 worth na mimi naweka vitu vya 20,000. And then put the same alafu kind tunaenda of kulipa pamoja. And then you go and pay together. Ananiuliza mbona hauna pesa? And I'll ask her, why don't you have money? Naona uko na kikarto. I can see you have just a card. Kakadi kengine. It is just a kind of a card. Uko na akili timamu. Are you really okay? Lakini namwambia, but she'll tell me, I believe, kwa sababu kwenye hii card, because in this card kuko pesa. There is money. Sio kuona, it's not by seeing, naamini, but I believe. Imani ni kama hiyo kitu unakalia. Faith is like that seat you are sitting on. Ukiangalia hapa kijana wangu, look at where my brother is seated. Yeye yuko na kilo kama he has about maybe 60 kgs weight. Lakini hii kiti, but this chair, you can lift it up. Unaona vile anainyanyua. You see the way he's lifting it up. Tia chini. Put it down. Na anashika na mkono mmoja. And he actually is holding with one hand. Lakini but anakalia kiti, he's sitting on that kilo kidogo of maybe very little na kgs. Yeye ana kilo kubwa. And he has so much kgs sitting on it. Unakaa mtu wa kilo 100. You sit 100 kg person on a chair. Unakalia tu kitu kali. But you just sit on a chair. Unaamini. And you believe. Kina kilo kidogo. That yes, it is light. But I believe. Ina uwezo wa kunibeba. That it is able to carry me. Imani. Faith. Naamini. I believe. Mshahara wangu ni 5,000. That I have a salary of 5,000. Naamini Mungu yuko. I believe God. Anabadilisha nyakati na majira. Even seasons. Naamini ya I believe. Haitakuwa 5,000. It shall not continue to be 5,000. Ninaendea maelfu. But I am going for thousands and thousands. I believe. Ndio maana namwambia Daudi. And that's why he tells David, utakuwa mfalme wa Israel. You shall be the king of Israel. Lakini ukiangalia, but when you look at David, ni mchunga kondoo. He's just taking care of sheep. Alikuwa na kaka zake. He had his brothers wasomi that had gone to school, that were expected. But he is smelling maarufu za hawa wanyama, smells of sheep. But then he becomes the king. Halafu huyu Daudi, and then David, amezaliwa, he is born. Baba yake hajulikani. His father is not known. Manake ni mtoto wa mpango wa kando. And in fact he is ambayo wengine wanasema mtoto wa Ramu. He's told of this. Lakini Mungu anaacha wote. Wenyewe walizaliwa vizuri, wenyewe walikuwa sawa, lakini kwa imani anamtoa mtu mavumbini na kumuinua kumpeleka kuwa mfalme. Kwa imani, haijalishi uko wapi, haijalishi kabila yako ni gani, haijalishi wanasema nini, lakini ukiamini itafanyika. It shall happen. Acha kutembea tu hivi. Don't walk your head down. Oh, watu wanasema. Oh, you are saying, people are saying. Watu wanaongea. People are talking. Watu wamenifanya. Acha waongee. Let them talk. Unajua wakati mwingi, sometimes, wakati watu wanaongea sana, when people are talking too sauti much, za watu zinainuka. Voices of men are rising. Mungu anataka kusema neno la mwisho. God wants to speak the last word. Juu ya sauti hizo. Because of those voices. Kwa hiyo unapoona sauti nyingi, so many voices, watu wanakuchafua. Watu wengine wanasema huyo sio mtu wa Mungu. Wewe unataka ujue kama mimi ni mtu wa Mungu. You know that you want to know that if I am a man of God. Haja zetu na zijulikane na Mungu. May our desires be known by God. Biblia inasema Enoki the Bible says alimpendeza Mungu. God. Siko hapa
I am not here nikufurahishe, to please you, nikuoneshe mimi ndio mtu wa Mungu. Lakini Mungu aliyeniita anajua mimi ni mtumishi wake. I am his servant. Unadhania tunakosa biashara ya kwenda kufanya? Do you think that you have nothing to do? You have no business to do? Unadhania hatuna uwezo wa kujiuza? Do you think that we don't have power to go and sell ourselves? Unadhania kama hatuna uwezo wa kufanya chochote? Do you think that we don't have Mbona tumechagua kupiga kelele? Why have we chosen kwa sababu Bwana alipokutana na sisi akasema utakuwa mtumishi wangu, utakuwa mjakazi wangu. Tukasema ndio, na ndio maana leo tunapiga kelele. Kwa hiyo haijalishi wewe useme mimi siko mtumishi wa Mungu. Ninachokijua, aliniita nikiwa na miaka 7. Ameniita nikiwa na miaka 7. Katika hii safari nimetembea na Mungu akiniambia pita hapa, pita hapa, fanya hivi, do this. Leo nakuwa mpiga kelele. Today I'm making noise kwa sababu aliniita. Because he called me. Siko hapa kufurahisha. I'm not here to please man. Lakini najua, but I know, aliniita. Whoever called me, aliniita. He called me. Aliniita akaniambia Esther. He called me and told me, Esther, nimekuita. I have called you. Najua, I know, njiani kuna vitu vingi. that on this way there are so many things. Na mabonde. There are highs and lows. Lakini usiogope. But don't be afraid. Na ndio maana, and that's why bado nahubiri. It's called me. Kwa hiyo maneno ya watu, therefore the words of men haiwezi ninyamazisha, cannot quiet me, silence me. Ninaamini, I believe, ya kuwa Bwana that the Lord aliniita. called me. Nimehubiri nchi ya Kenya. I have preached in this nation. Ni mwaka wa 22. This is the 22nd year. Kwa sababu aliniita. Because he called me. Miaka 22. 22 years. Napiga kelele. I am making noise. Kuna anayenilipa. No one is paying me. Siko hapa mtu anipigie makofi. I am not here for people to applaud me. Siko hapa mtu aseme Esther umefanya. Lakini naamini aliyeniita atakamilisha kazi ile aliyoweka. Finish whatever he began in my life. Praise the Lord. Unadhania ni raha sana kukaa hapa? Do you think it's so sweet to stay here? Kama hukuitwa. If you are not called. Unajua mapito yale tunapitia. You know the headache you're going through. Kila mabaya, every bad things, inakuwaga kwa mwenye anahubiri. It's always on those ones who are preaching. Neno likigusa mtu, when a word touches someone, kuliko abadilike, instead of changing, anakuwa adui yako, becomes your enemy. Anaanza kukupiga. They begin beating you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amini. Believe. Acha kuishi maisha ya kuvunjika moyo. Hakuna kitu kibaya kuhubiria mtu aliyevunjika moyo. There's nothing bad like preaching to someone who has been heartbroken. Kivunjika moyo, when you are heartbroken, tumaini linaondoka. There is no hope. Na tumaini likiondoka, and when hope departs, imani haina kazi ndani ya maisha. Faith in you is useless. Kwa hiyo unaishi maisha ya umaskini. And therefore you are living a hopeless life. Maana una furaha. That's why you are not happy. Kwa nyumba ya Mungu hauna furaha. Even when you come to the house of God, there's no joy. You are just lakini mtu ambaye anaamini, someone who believes, wafunga tu macho ujiambie saa hizi, just close your eyes and tell yourself, mwaka unakuja, the year is coming, nitatembelea ikulu mara kadhaa. I shall visit mwaka unakuja, the next year, sitatembea miguu, nitakuwa na magari. I will have mwaka unakuja, next year, nitazunguka dunia. I shall go round the nations. Utakaa hiyo hali yako nakaa? Will you live the same life you're living? Wanakuambia mchezee Mungu. They're telling you dance to the Lord, you're just there. Salimia watu unasirika. Great people you become because you have no hope. Amsha tumaini yako. Rise in your hope. Yesu Kristo. In Jesus' name. Kuna mambo makubwa. There are so many things Mungu anaenda kuweka juu ya maisha. God is going to put in your life. Unaenda kugusa. You're going to touch kile ambacho hujawahi kugusa. That which you've never touched. Ninakuapia kwa Mungu wa Israeli. Unapoamini Mungu yuko, God is there. Mungu atatenda. God will juu ya maisha yako. In your life. Wale walitendewa ni wanani?
Si ni watu tu. Those who God worked miracles in their lives, they are just people like you. Watu wengi wameishi Mathare hapa. So many people are living in Mathare. Lakini wamejenga manyumba makubwa. But they have built so many big mansions. Wameinuliwa. They have been blessed and being lifted. Na walikuwa Mathare. And they lived in Mathare here. Watu wanazania pananuka mavi. Everyone thinks that is the worst lakini area. Mungu akawainua. But God lifted Leo them. ni watu wakubwa. And today they are big people to society. Why? Because they believe. Hawakuua ndoto. They didn't kill their dream. Usikubali shetani aue. Don't allow Satan to kill your dream. Na mtu asiue ndoto yako. And let no one bring wala you kusikia down. Sauti za watu. Or listen to the voices of men. Mtu akikwambia wewe sio mtu wa Mungu unaanza sema acha nikae sasa. If someone tells you you're not a man of God, you begin wandering around. Endelea kusema. Continue to talk. Endelea kuongea. Continue to talk. Lakini sitaua ndoto. But I will not kill my dream. Kwa sababu ya maneno yako. Because of your words. No way. Sitaua. I will not kill. Ukiniambia Esther iko na mapua vipande. Mapua vipande. Oh Esther, I'm having such a big nose. Ni Mungu aliona vyema kuniweka na ipua ya vipande hivi. That's how God chose it right to put me that nose. Wewe uko na pua yako mrefu, Mungu asifiwe. Oh, you was with your good nose, God bless you. Unajua zamani, long time ago, nilikuwa naitwa sura kichanuo. I was being abused, being told that my face is like a comb. Kulikuwa kichanuo moja, they used to have a comb ambayo ilikuwaga na sura that had some face on it. Na huyu mtu alikuwaga ananiambia sana. And this person used to remind me, when I meet him, sura kichanuo, tells me, your face looks like that comb. Alafu kiangalia hiyo sura, and when you look at that face, kitu cheusi, sura mbaya sana. Some dark face, very bad. Na nikaanza kukoma. Then I began growing up. Nikisimama mbele ya mtu, when I stand before men, akiniambia, when they tell me, Esther uko smart, Esther you're looking good, roho yangu inakwazika. My heart will always Nasema, feel so bad because this person is abusing me, insulting me, knows that my face is ugly. I look like that comb. My faith began telling me that I look like the comb. One who can never be loved by anybody. But I didn't know that Jesus has loved me with agape love. The way he has made me, he said it's good. He was happy with it. But Satan has come in your life and he's telling you, look at the way you are walking. You walk so funny. And when you look at people, you run away. You know that people, you look at how I'm walking, they begin killing your dream. Even if you're walking in a terrible way, I will walk. And what I know, I believe that Jesus loves me. And he has a good plan upon my life. Don't just sit there, you crying. You stay there dirty because there is no hope in you. You sleep in one home house, very dirty. When you get there, you're like, what is this? Oh, my life is just but hard. And the way God has kept you, he has a good plan for your life. That's why you're not dead. I tell you this, stand and call yourself a boss. Call yourself the boss. Walk in your house, just up. Even if it's small. Tell, I'm walking like this, but tomorrow I shall live, I shall get out of this place in the name of Jesus. Don't wait for people to tell you. Even proclaim these words for yourself. Tell yourself that I'm looking okay, I look smart. You're waiting for people to tell you. People will tell you you're looking smart. But when you just turn around, they are doing that to you. I didn't see. That's how men are. They will tell you how you are here. And some of them are telling you these praises because they want money from you. And so many people will tell you lies for them to get money from you. They will tell you when things Mama Alice have not spoken. They tell you things when so and so didn't say it. For him just to talk.
Alafu wewe unakaa pale chini unasema bali ni saying, oh, he gossiped about me. Oh, they talked about me. Ingekuwa kusema singehubiri miaka 22 kwa nchi. If I will listen to people how they have talked about me, I could not preach 20 years here, 22 years in this place. You know how much people have talked about me. Staying closer here to me. No, mama. You see this woman? Anataka kubeba bwana yangu. He wants to carry away my husband. Unabeba kama bwana. How do you carry men away? Hakuna mtu anabebaga mwanaume. There's no one who carries a man away. Mwanaume ndo anajileta. Men bring themselves. Acha kuwa naongea. Don't be talking. Anataka kubeba bwanangu. Bwanangu anakuwa kitambala. Has he become like a fool? Bwanangu ana valere kumbe. Oh, he's worthless. It means. Ana valere. He doesn't have value. Mama Rose. Mama Rose. Wewe utoke tu pale uko na katika yako. Mtu nyuma yako aseme, "Oh, angalia vile uko nafanya." See the way she's saying. Aonekane. For him to be seen for, okay. No, come on. Acha kunivunja moyo. Don't heartbreak me. Kama nasimama na Papa Gabi. If I stand najua huyu ni mtoto wangu. This is my son. Kwa woga wanataka kunibebea. They want to carry away. Sumweke kwa mfuko. Then carry him with you. Nakwambia si tumeona. We have seen so much. Kisimama fasi hivi. Standing in a position somewhere here. Then they begin to say, you see, you know. Namwangalia hivi. Then I look at them. Asema, oh, Pastor Esther anaangalia vibaya. Oh, Pastor Esther has such a bad eyes. When I look at you, na kupima. I am checking you. Nikisha kupima. After I've checked you. Na chenye unaogopa. And whatever you fear. Nakudharau. And then I make you valueless. Kuna Bwana mmoja anaitwa Yesu. There's one man called Jesus. Anakuvalishaka kila siku. He will always clothe you every day. Anakupatia vile unataka. He gives you whatever you want. Acha kuwa na ugaoga. Don't have this fear. Don't be timid. If God has given you a husband, believe ni wako. He is yours. Mungu amekupatia. God has given you. Na chochote Mungu amekupatia. And whatever God has given you. Hakuna adui wa anga there is no enemy that will take it. Believe. Amini. Believe that. Lakini acha kuwa tu na ma-insecurity. Don't be these people who are insecure every time. Uko tu na mchumba wako. Just there with your lover. Unakuwa na boga. You just timid. They will take him. Wakimubeba akukua wako. If they take him, he wasn't yours. Lakini kilicho chako. But whatever is yours. Hakuna mtu anaweza kukibeba. There's nobody will take that. Hakuna. No one. Hakuna. There's nobody. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo mchana wa leo. Therefore this afternoon, jenga imani yako kwa Yesu. Put your faith in Jesus. Amini ya kuwa yuko. Believe that he is there. Amini ana mambo makubwa juu ya maisha. Believe that he has better plans upon your life. Kila vita vya maisha yako ya sauti zile unasikia. Every voices that you are listening. Zisimamishe kwa jina la Yesu. Stop them in the name of Jesus. Anza kujiumbia mambo mazuri. Begin to create yourself a future that is bright. Acha kusema watu watasema nini. Don't tell yourself how people will talk about you. Wewe angalia Mungu anasema. Look at what God is talking about katika maisha yako. In your life. Utakaa salama. You shall have peace. Utaishi vizuri. Oh, mimi niko yatima. Oh, you are unakaa ukilia mimi ni yatima. You sit down there saying that I don't have parents. Wake up. Simama. Stand. Amini. Believe. Baba ni Mungu. God is Father. Atanipatia. He shall provide to me. Unaangalia jirani. You're looking at your neighbor. Anapelekewa na mzazi wake. He's given by the parent. Lakini wewe huoni mtu. But you don't see anybody come to you. But close your eyes. Amini. And believe. Mungu analeta. God is providing. Mungu atafanya kila kitu. God will cause everything. Kwa hiyo sitakaa chini. Therefore I will not sit down. Ili aseme mimi ni yatima. Cry and saying that mimi I'm an orphan. Wengine wajane. Unajua mimi ni mjane. You know I'm a widow. Kumwona Shosh vile amevaa miwani. Look at the way Shosh looks so bright. Unaona vile amependeza. You see the way she's looking good. Ule ni mtu wa miaka 10 ngapi? That is about I don't know how many years. Shosh kuja kwanza. Shosh come please. Kuja. Unajua kwa nini yuko hivi? You see why she is the way she is. Kwa sababu anamwamini Mungu. Because she believes in God. Umri wa huyu mama, the age of this woman,
kwa umri wake, in her age, atakaa mchafu. maybe she will be anaona sema mimi nimekuwa mzee, hakuna mahali taenda. Lakini yeye haendi kwa miaka, but she does not go lakini anaenda kwa uwezo wa Mungu. But she goes with the power of God. Anakaa hivi. That's why she looks the way she is. Anaenda uko na miaka ngapi? I'm 75 years of age. She's 75 years. Hallelujah. Alafu wewe msichana, and you as a young lady, nakupata kwa nyumba, I find you in the house, unavaa makanga moya chafu, you putting on very funny clothes, unakaa mchafu, you're looking so dirty. Juu tu walikubebesha mimba wakakuacha. Just because they gave you pregnancy and you muamini Mungu, oga maji. Believe Mungu atakubariki. God shall bless kama you. mama wa 75 iko na vaki kiatu kirefu, looks like this. Angalia kucha zake vile. Look at the way she looks smart. Kwa sababu anaamini. Why? Because she believes. Lakini imani na tumaini kitoka, and faith and hope when it departs, naitwa shosh. Hallelujah. Naitwa shosh. That is shosh. Shosh. Hallelujah. Hallelujah. Amini. Believe. Usiangalie umri. Don't look at your age. Kuko watu wanakaa manyumba. There are people who are staying in these houses. Jua hana mtu wa kumwambia uko smart. Just because there's no one to tell them anakaa buchafu. They look so dirty. Lakini shosh, angalia. Look at shosh the way she is. She's looking. Alafu unasikia vile ananukia. And you see the way she's having good ananukia vizuri. She's well perfumed. Hallelujah. Imani inafanyaga ufurahie. Faith will make you have joy. Hata kama watu wanakuona huyu ni mpumbavu, hana chochote, lakini furaha inaitoa wapi? Kwa sababu naamini. Because you believe. Kwa sababu naamini. Because you believe. Nitaamini. I shall believe. Nitaamini. I shall believe. Tena nitaamini. And I shall believe. Simama. Rise on your feet.